أفريقيا يا مشاريكي وتبيتي ولينك عنواني الجوانب الإيمانية والأخلاقية في الصيام بانزك إيماني نكما أديلك تكفونجا كتك وزارة وقف يا مصري إمي فسري ونبروفيسا أيمن العصر سفزوت نجيماني زمن زمونجو مولمنيز وغالمونجو أورتي أنا يسيما كتك قرآن تكوفو وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وعدت للمتقين نأكم بلين سماها ومولوين منيزي نبيب أنباي وبنواكن بنغنا أرزي إلي ويك وتياري كواوات شمونغو أنباء هتوى ونابو كوانا نفسي يكتوى ونابو كوى هوانا نونا جزوية غذابو نا وسميهوك كواواتو نومينيزي مونغو هو بند وفنياء ويما نا نشهدوك وانبا هكونا مونغو إسبكم زمونغو بكياكي هانم شريكا نا نشهدوك وانبا ونويتو نمتمويتم جا محمد نمجا نمتمواكي إن زمونغو أصالي أسليم وأبارك جوياك فاميليا جماعة صحابة ذاكنا كلا أتكي وفاتك وفيما مباك سيكو يا مليه أما بعد هندو غزانك وإسلام نزمكم تكوفو أمي ويكا شريا إبادة يفونغا كوا ملينغو مكوبوا نهكيما كوا نفونغا نشوريا إيماني نما أديني ميما مني كوزنغتيا ليوندانيا قرآن تكوفو أتغندوا كوامبا نزمكم تكوفو أمي تاجا لينغو لإبادة يفونغا أنداني بالي أليبو سيما يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون إن يملي أميني من عندك وإبادة يفونغا كما ولي عندك ولي كوا كابلينو إلي مباتي كم تشامونغو نا كم تشامونغو نديو ثماني كوبو يا مامبو ميما هيفي أمي كوجا أنداني قرآن تكوفو ناكو كتانا نميسيجي مبالي مبالي ناكي إيماني ناكي ما يديلي أمبابو أنا سيما مولم تكوفو si wema kuwa mnailikiza ni usuzinu ubandi wa mashariki na magharibi. Bali wema ni wini muamini mnuzu mungu na siku ya mwisho na malaika na kitabu na manabihi na anawaba mali kwa kubenda kwake. Jama na maitima na maskini na wasafiri na wanaombao na katika ugumbuzi na akawa anashika sala na akatoa zaka na wanatimiza ahadi za wanabu ahidi. Na wanavumilia katika shida na madhara na wakati wa vita. Hao ndiyo waliu sadikisha na hao ndiyo waliujindao. Miongoni mwa bandi za kiimani na kimaadili katika funga ni thamani ya kujichunga kwani funga ni siri kati ya mja na Mola wake. Wala hakuna anayefahamu usibukuwa ni Mwenyezi Mungu nayo ni dalili ya uyakinifu ya mwanadamu ya kufahimika na Mwenyezi Mungu katika hali ya siri na wazi. Ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema ni huwa katika jambo lolote wala husumi sehemu yoyote katika Qur'ani wala hamtendi kitendo chochote ila sisi huwa ni mashahidi juu yenu mnaboshughulikia nayo na hakifichikeni kuwa Mola wako mlezi chini uzito hata wachembi katika ardhi na katika mbingu wala kidogo kuliko hicho wala kikubwa ila kimo katika kitabu kilicho wazi. Na maana ya usimamizi malibu ya funga yamekuwa na thawabu nyingi, hakuna anayefahamu kiwango chake isipokuwa ni Mwenyezi Mungu biki yake tu. Mtukufu anabusema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zuju yake, kul amal ibn adama yudaf alhasanatu bi ashri amthaliha ila 700 dhaf. Qala Allahu ta'ala illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi yad'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli. Matendo yote mema ya mwanadamu yana malipo ya nyongeza. Jima moja lina malipo 10 na hufika mpaka 700. Mwenyezi Mungu amesema isipokuwa ibada ya funga kwani yenyewe ni yangu na mimi ndiye mlibaji, kwani mfungaji ameacha matamanio yake na chakula chake kwa ajili yangu. Na mfungaji ambaye funga yake inasimamiwa na Mola wake, basi anabaswa pia kusimamiwa na Mola wake katika matendo yake yote na uzalishaji wake na matendo mengi ya ndani ya mwezi wa Ramadhani na miezi mingine. Ibada ya funga ni shughuli ya subira kwa aina zake zote, kwani ndani ya funga kuna kusubiri mkubwa katika kutekeleza utiifu na kusubiri katika kujiibusha na yaliyo haramu na kusubira pia kwenye kujizuia na matamanio. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani juu yake, ameusifu mwezi wa Ramadhani kuwa ni mwezi wa subira, ambapo anasema funga ya mwezi wa subira, mwezi wa Ramadhani, na funga ya siku ya tatu ya kila mwezi ni sawa na funga ya mwaka. Jambo muhimu kwa mfungaji ni pamoja na kujivisha tabia za kusubiri. Hivyo anabaswa kuondoa chuki na kusamehe mtu aliyemdhulumu, pamoja na kumba yule aliyemnyimia,
na kumfania wema alimfania ubaya, ambapo mtume wetu rehema na amani juu yake anasema, siku ambayo mmoja wenu amifunga basi hatakiwe kuongea manio machafu siku hiyo, ikiwa atakukuaniwa na yoyote au kumbiga basi na iseme mimi ni mfunga. Kama vile mfungaji wa kweli huwa hangobi wala hafani udanganyifu wala hiana, ambapo mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, man lam yada qawla az-zuri wal amala bih falaysa lillahi hajatan bi an yada ta'amahu wa sharabahu. Mtu yote asiacha kuongoba na kufanya kazi uongo wake, basi huyo kwa Mwenyezi Mungu ni kuwa hana haja ya kuacha chakula chake na kinywaji chake. Ninasema kauli yangu hii na ninamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu msamaha kwa ajili yangu na yenu. Ndugu zangu Waislamu, tutazungumza katika hotuba yetu ya pili juu ya makusudi muhimu ya funga. Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu mula mlezi wa wale Mungu yote, na ninashuhudia kwamba hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika, na ninashuhudia kwamba bwana wetu na mtume wetu Muhammad ni mja na mtume wake. Mwenyezi Mungu usali usalimu ubariki juu yake, familia yake, masahaba zake na kila atakaye wafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu Waislamu, mwingine wa makusudi muhimu ya funga ni kuhurumiana na hisia ya kibinadamu kwa wanaozunguka miongoni mwa watu maskini na wenye kuhitaji. Hivyo huwasaidia na kuwaliza pamoja na kuwafanyia mahitaji yao. Kwa mtume aliwahi kuulizaliwa ni obi Uislamu bora, akasema, kulisha chakula, kutoa salama kwa unayemfahamu na usimfahamu. Ikiwa malipo ya kuhurumiana na wema pamoja na kulisha chakula ni makubwa katika nyakati zingine, basi ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio mkubwa zaidi, na ni malipo bora malipo ambapo mtume sallallahu alaihi wasallam rehema na amani juu yake anasema, man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajri as-saim shay'a. Mwenye kumfuturisha mwenye kufunga basi ana malipo sawa na malipo ya alifuturishwa bila kupungua kitu chochote. Na anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu uju yake radhiyallahu anhu, mtume alikuwa ni mtu bora katika mambo ya khiri na alikuwa mbora zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ni uzuri uliojie kujifunza kwenye shughuli hii ya funga masomo ya kiimani na maadili bora, ili utufike ili tufikie lengo la ibada ya funga na uhalisia wake. Jabir ibn Abdullah رضي مزونغو ايو جوياكي رضي الله عنه انا سيما بنتي ونابفونغا بسي نامسكو ياكو يفونغي نا وليم واكو وفونغي كتوكانا نا كونغوبا نا كونغيا ما بويني ذنبي نا واتشي كيرو نا ما اوذي كوا جيراني نا اوي نا اتوليفو سيكو ياكو فونغا كواكو. ايو مزونغو اوهفاز انتشيتو يا مصري باموزان انتشيز انجيني زاكي اسلامو نا زاكي عربو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.